Haya, wadau sana kuleta project mpya hii hapa Kigamboni Twangoma, project mpya tunakuletea nyumba kali. Ipo Twangoma, majirani kama unavyoona. Kama unavyoona nyumba. Nyumba tupo jioni kabisa. Namalizia nyumba. Parking ya kutosha. Kama unavyoiona. Hawa ndo majirani. Nyumba ndo hapa. Skote hiyo. Nyumba nzuri sana. Majirani wazuri wa kutosha majirani.